Toma. Tocome. Tocome. Malaria. Malaria. Kaunaina. Ah? Kaunaina. Nació. ¿A ti? Kaun. What's the word in English? Karaina. Karaina. Malaria. Karaina. Karaina. Kame ina au? Kame ina. Kama. Malaria, kame ina. Kame ina. I miss that, yes. Kame ina. Kame ina. Na ugonjwa? Ugonjwa ni ruko. Ruko. Na njaro? Njaro. Kitio ni? Ingine kitio. Njaro ni ile asho mile wafanya kama madoa doa ndio njaro kitio ingine kuna madoa doa iko something else would be good spot. Some disease with effects on the skin. Right, I'd like to ask what spot is. Madoa doa? Njaro. Na kidonda? Utuno. Utuno. Na pembe? Tumpi. Tumpi. Na pembe? Na pembe ya ndovu? Ni hiyo moja tu. Kalate? Kalate. Ndovu. Ndovu. Meno ya ndovu. Kalate. Naku. Hajuna. Hajuna. Naku. Kwaja iku. Kwaja iku. Naku. Pigana. Paemane. Lubemane. Paena lube. Ni hao moja tu. Na, ngumi. Tuntumo. Tuntumo. So the fight is actually paena, isn't it? Yeah. Okay. Paena, with a pharyngeal in the middle. Paena, paena. Paena, kupija. Yeah. And it's what one fights with, yes. Okay. Ndiyo hiyo. Nipuina? Pahina. That's right. Pahina. The head. Na. Pahina. Mfumo? Wara. Wara. Na maji ya kutoka. Ilima. Ilima. Na kulia. Aene. Aene. Kucheka. Keke. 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 La. Keke. Kekena. Kekena. Mama che. Yes. Kekena. Yes. Kusimama. Satina. Satina. Na kesi. Guaina. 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 Na kuinama. Gomemina. Tutama, tutama dina. Anti di manina. Anti di manina.